en el mundo de Apocalipsis. Vipi la bwana? Hii ndo wewe jumbe imekuwa kwa muda gani? Kim, hebu tupe challenge zako za ndoa. Challenge? Nasikia tu Kim ameoneka hapa ama. Huyu akilala jinja na mtoa nje na mtoa. Kwa hivyo ni mwoa. Ndio hapo hapo kupiga wazee wenye anapiga. Wewe pigia ni aje? Wewe kama kumwoa official tu. Wewe ndio umemwoa. Kim. Na alikuja tu na brief. Hata ndio ameingia bag yake ndio hiyo. Haya kuniuza. New couple in town. Wewe ndio dada mwoa. Wewe ndio umekora na brief. Mwoa. Ungamwogota kuchini. Ana baga alikuwa ametoka na yeye lakini usiendekea tu kwa ndoa. Ndoa amekusamea. Hii baga rudisha tu kwa bedroom. Kimu ni pangizi wa nguo kwa ndoa. Sasa hayo unacheka. Na ulikuwa unalia bwana. Bwana. Tumeokoa ndoa at least. Hata leo tukilala tutalala kwa at least tuwasaidia vitu kwa vile. Na usimwambie kiburu mkono mmoja. Usio mesikia amesema usipige piga masimu. Hiyo una post na unaandika nini husband will come down after 30 years. Lakini ndio kama unaweza. Peleka kwa room tu. Rudisha tu hiyo. Peleka hiyo huko kwa bedroom. Anakupenda. Baba ndio anaoa. Kama ni sama. Hakusamea. Sasa bado wewe na nani? Pangala juru. Mama Aria. Kwanza baba alavi mitoni maji. Bwana. Aria, umeona Aria yangu mpya? Eh, ah, wewe ni tajiri. Wewe mpaka uko na Raila hapa. Mimi nalipo vita na watu wakubwa kubwa. Na wewe kamwe chukua tu kijana mdogo. Kijana mdogo ni mdogo. Ukianza jula na yeye lakini. Yeye ni wale watu walikuwa makonfi. Sasa sisi tuli bro. Kama sisi tumejua kidogo. Mkopatanisho. Bwana, hii ndio imekuwa moto. Kijana alikuwa ameachwa na mama. Ndio vijana tumesoma mbele sana akaniambia tu mwanamke na bibi mama sio tunakuja kufanyika. Mimi mbao na hiyo ilikuwa ni masimu vijana bado na watoto wadogo wadogo na yeye mdemu yake huko mama vile mama wewe uliharibia soko. Uliharibia soko yao. Ndio. Unajama huyu vijana ni mwongoza tu mwanjio kwa mweka tu hapo hivi. Alikuwa anaishi huko ghetto huko Kayole. Kwa hivyo ile service yake nilifanya kwa mpenzi mama. Bado hajafika bei. Kwa hivyo ndo mtema tena kwa sehemu nyingine. Na wewe unasemaje kwa ndoa? Ndio mzee. Mzee wa boma. Ndio tueleza aje maisha yako na wewe ndio unakupeleka vipi? Ana kanja kwa hiyo bali. Ukoje? Yebula mwenye ndio mimi mama nampeleganga bia. Bada. Lakini na bado ni kijana mdogo. Bada. Hata shida nini anatafuta nje ya ndoa.
kuwezukari na wewe turumuama wako wewe wala wewe mtu mtumu. Unaona nyumba analipa rent, analipa hii nyumba two bedroom. Kuku anakupikia. Kati watu wanakangana siku wewe unakula kuku. Na bado una play wood. Umepewa gari yenyewe wewe unaendelea. I'm going to go to the house. Naona amechange. Amechange. Lakini naona ana furahi ya hari. Hiyo bagi yake ndo mrudishie tu sasa bedroom. Tamu ni mimi nimevaa ingine usiku. Sisi rae, sisi ni kugarisha tu watu. Tunakwenda kupatania. Hata nimpikia kule. Alala juu mimi naamkia kwenda job asubuhi na mapema. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Baby daddy.
Ya na kitu amefurahi tu ako na furaha mpaka ameshoko nje. Kuna wale alikuwa anaitwa babaji. Sasa amepara nyumba yenye babangu. Tena iko na picha ya Rahili. Iko na picha ya baba hapa na anajangaa rada. Na hapo na usingizi. By the way uko ni kama alikuwa anali. Lala na mguuni. Lala ni